on your marks, get set, go! Have you heard about the Running for Wellness cross-country race that'll happen on October 6th this year? Don't you worry, we have all the information you need. West Kenya Union Conference is hosting a 10-kilometer cross-country race dubbed Running for Wellness. The goal for this marathon is to promote health among the general public and church members. This race will be happening in Eldoret, and we are inviting you to participate for your own well-being. All you need to do is register with your local conference. It is 200 shillings for those who are 10 years old and above, and 50 shillings for children between the ages 5 to 9 years. In order to be ready for this race, you need to start exercising regularly. Oh yes, wake up in the morning, take a walk, jog within your neighborhood, and you'll manage to go through the 10 kilometers by God's grace. Bring a friend. Come as a family. Your health matters. Mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha Sifa. Umekuwa ukitazama kipindi ambacho kimekwisha kamilika, lakini sasa tunapata nafasi ya kipekee kukuletea uimbaji nyimbo ambazo zitakubariki pale nyumbani, nyimbo 10 kuanzia hivi sasa. Lakini kabla niwape wageni wetu nafasi waweze kukubariki na nyimbo zao za utangulizi, naomba nimpe mmoja wao nafasi na fursa hii ya kipekee aweze kutuambia ni nani hawa ambao wako kwenye studio. Yes, asante sana. Mimi naitwa John Mugabe, nikiwa kiongozi wa kwaya ambayo inaitwa Advent Herald Ministers, na inatokea maeneo ya Funyula kule chini Mbumbe. Tumekuja kwa ajili ya kumtukuza Mungu kupitia sauti zetu. Asante. Unasema wana Advent Herald Ministers. Naam. Kutoka Funyula. Naam. Asante sana. Karibuni sana kutoka kule Funyula. Naamini kwamba mtatupa nyimbo ambazo zitakuwa zenye mibaraka katika mioyo yetu sisi sote. Hivyo basi, mtazamaji, naomba kwamba tuwape nafasi waweze kutupa nyimbo zao za utangulizi. Tukutane baadaye tutakapokuwa tunaenda katika pumziko fupi.
kutuhurumia, watujua tudhaifu, maombi asikia. Tutamwabudu kila kucha, tukiweka matumaini yetu kwako, wewe ndiwe kimbilio letu. Manjo, maana yeye ndiye kimbilio, tumwende
wapi? Ni nani aliye amrisha vipimo vyake? Nami sigia ilikazwa na nini? Ninasema mimi sina jibu. Nami sigia ilikazwa na nini? Ninasema mimi sina jibu. Bwana anauliza alipoweka misingi ya ulimwengu, wanadamu ulikuwa wapi? Ni nani aliye amrisha vipimo vyake? Nami sigia ilikazwa na nini? Ninasema mimi sina jibu. Nami sigia ilikazwa na nini? Ninasema mimi sina jibu. Unastahili sifa ewe Mungu, Mungu wewe ni Alfa tena na Omega, tena mwanzo na mwisho. Usituache, usitupite katika ulimwengu wa sasa. Unastahili sifa ewe Mungu, Mungu wewe ni Alfa tena na Omega, tena mwanzo na mwisho. Usituache, usitupite katika ulimwengu wa sasa. Yesu wetu ni mwaminifu.
shingoni, wamejivika jeuri kama nguo. Hawajali wokovu wake Yesu Kristo pale msalabani. Naliwaonea wivu ule hujivuna, aliona amani mioyoni mwao. Wamejaza kiburi kama nguo shingoni, wamejivika jeuri kama nguo. Amefufuka, dunia imekombolewa.
kwenda jamaa ya kwamba mwokozi amefufuka, dunia imekombolewa. Ya kwamba mwokozi amefufuka, dunia imekombolewa. Baada ya nyimbo hizo tano, mtazamaji, muda huu nataka tuende katika pumziko fupi, ndiposa tukirudi katika sehemu ya pili waweze kukupa nyimbo ambazo zimesalia. Wacha tuwape dakika chache waweze kupunga hewa kidogo, nawe usiende mbali kwa sababu hatujakamilisha, manake tunarudi baada ya muda usio mrefu. Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika sehemu ya pili tuweze kubarikiwa katika kipindi cha sifa. Madhumuni yetu sisi ni kukubariki, kukutolea stress. Manake najua wiki nzima huenda umekuwa na changamoto, mambo mengi. Manake maisha ya kisasa ni shughuli ni nyingi. Gharama ya maisha iko juu na kuna bidii ya kutafuta. Unataka uweze kutafuta hapa na pale, lakini sasa inapofika siku kama ya leo tunataka tupumzike, tustarehe, tubarikiwe na nyimbo ambazo tunapewa hapa. Ndiposa nimewaleta hawa wenzangu waweze kukubariki na nyimbo zao. Wanajulikana kama wana Advent Herald Ministers kutoka Bumbe, maeneo ya Funyula, county ni ya Busia. Hawa wanakwaya yenye wanachama 15. Walianzisha kwaya hii si kitambo sana. Ni tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka wa 2020 ndio walipoanzisha kwaya hii. Na naona ni kana kwamba kwaya hii ina sura ambazo zinafanana. Sijui kama ni watu kutoka kwa familia moja. Tutakuwa tunasema na wauliza hilo baadaye kidogo. Kabla tuzamie swala hilo, nyimbo nne zilizosalia. Kosaya Yakobo kuchukua urithi wa ndugu yake Esau. Alikuwa muoga kuwa Mungu angewezesha Esau kumuua. Kwa mawazo yake aliomba usiku kucha, malaika aliakilisha mbele yake kumletea makosa yake kwa tabia ya asili. Makosaya Yakobo kuchukua urithi wa ndugu yake Esau. Alikuwa muoga kuwa Mungu angewezesha Esau kumuua. Kwa mawazo yake aliomba usiku kucha, malaika aliakilisha mbele yake kumletea makosa yake kwa tabia ya asili. Malaika kasema, niache niende kwa sababu kumekucha. Akanyamaza, sikuachi hadi unibariki. Malaika kasema, niache niende kwa sababu kumekucha. Akanyamaza, sikuachi, sikuachi hadi unibariki. Yakobo, basi tangu leo sio Yakobo bali Israeli. Yakobo, basi tangu leo sio Yakobo bali Israeli. Usiku kucha Yakobo alimenyana na malaika akitarajia kupata. Ni baraka malaika alizidi kupuuza maombi yake. Kumkumbusha makosa yake na kujaribu kutoka kwake Yakobo. Alijipa nguvu kumshikilia malaika, sio kwa nguvu zake bali kwa imani unayoishi. Usiku kucha Yakobo alimenyana na malaika akitarajia kupata. Ni baraka malaika alizidi kupuuza maombi yake. Kwa kumkumbusha
kumkumbusha makosa yake na kujaribu kutoka kwake Yakobo. Alijipa nguvu kumshikilia Bwana, ikasiyo kwa nguvu zake bali kwa imani unayoishi. Yeah.
sisi wote. Ewe Mungu badilika, ghadhabu yake Bwana usione. Ewe Mungu badilika, ghadhabu yake Bwana usione. Mungu Baba, ibariki tuna mtoto Mungu.
imetukuka katika mwana na kinga zangu imepanuka juu ya adui zangu. Mwana Mungu mwenye mwana ya mwakumbini rafiku mwakumbini mwana Mungu wetu na mama nipo tutapata mibaraka. Tutapata mibaraka. Mungu mwenye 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 mwen
sana wakimbedari wakuu wa ulimwengu waliyotikisa ulimwengu matajiri waliyojitulia walikufu na wakaka wale na wasaidia watu kwa udhalimu wata ambia milimi wangukie ili wasitiri palipo wataokoka. Ona majabu ambayo yatakuwepo shetani atakapo angamizwa waliokula raha za dunia watalia na kosa dhambino na tuliopata shida za dunia tukila raha na Bwana Yesu hatutaamini bali itakuwa ni kweli kweli. Sa
Asanti sana kwa kutuazima muda wako tuweze kuungana katika kipindi chetu siku hii ya leo. Tunapaswa kuondoka tuweze kuwapisha wenzetu ambao wameandaa tena kipindi kingine ambacho madhumuni yake kama kawaida ni kuweza kukujenga wewe pale nyumbani. Lakini kabla tuweze kuondoka, nipate ushuhuda tu mfupi kutoka kwao. Nitamkaribisha mzee. Kabla unipe ushuhuda wako mzee, hapa mbona naona kuna sura zinafanana fanana? Kuna watu ni familia hapa ama namna gani? Unaweza simama tu ili tupate kuona. Kuna watu hapa, ndugu, dada, baba, mama. Haujakosea. Kwanza kwa majina ni Oscar Maloba, nikiwa member wa kanisa hili ambalo limeweza kuleta kwaya hii hapa katika studio zetu za Sifa. Na watu walioko hapa ni majority ni familia. Majority wengi ambao wako hapa ni familia moja. Ndugu, dada. Ndugu, dada, wazazi na watoto wao. Wazazi kwanza ni akina nani, nione wazazi hapa? Wazazi, acha nianze kwa mama mkonge sana ambaye yuko kati yetu. Mama Eunice. Yeye ni mama wa huyo mrembo hapo kando. Mrembo hapa. Alafu pia tuko na kiongozi director wetu. Kiongozi ndio huyu? Yes. Yeye ni baba wa Faith pale. Faith akodi pale. Kumbe huyu ndio dadi. Unajua anasema usione mbamba wa reli ukaudharau, gari moshi upita pale juu, anakaa kijana huyu, kumbe ana mtoto mkubwa. Ndio. Alafu mimi ninayeongea. Huyu ndiye mke wangu. Alafu yuko hapa na vijana wake. Wile ni firstborn wake, msichana pale. Alafu kuna thirdborn wake ndiye huyo. Alafu huyu ndiye lastborn wake. Sasa yule ni mke wako? Huyo ni mke wangu. Alafu wale ni watoto wake? Hao ni watoto wako. Wako wako. Maraga anasema wewe ni watoto wake. Eh, ni wenu. Nipe testimony yako. Mimi ningependa kusema ya kwamba kabla sija jiunga na kanisa hili la Kiadventista, nilizaliwa katika familia ambayo ni wa Katoliki, na mama yangu mzazi ni Katoliki sugu. Alafu mimi mwenyewe nikatoka kanisa la Catholic, nikaingia kanisa la Anglican. Na kisha baadaye nikatoka hapo, ndipo nikapata ujumbe huu wa Kiadventista. Na huo ulikuwa ni mwaka wa 92. Tangu kutoka huo mpaka wa leo. Kutoka wakati huo mpaka wa leo, nimedumu kuwa Mwadventista mpaka wakati huu. Na kuwa Mwadventista, nimeweza kupitia changamoto nyingi sana. Hasa katika familia, na kuta ya kwamba kuna mambo anataka kufanya, lakini sababu ni mambo anafanya siku ya Sabato, inakuwa vigumu. Kwa hivyo, lakini nimeweza kudumisha msimamo wangu mpaka leo hii. Kuna mambo ambayo siwezi tangamana nao kwa sababu ya imani. Na pia jambo lingine ni kwamba imani hii imeweza kunisaidia sana kuweza kusimama na kuweza kwenda kusimama mbele ya watu na kuwapasha habari njema ya mwokozi wetu Yesu Kristo. Unasema tangu ukue Mwadventista mpaka wa leo? Yes. Umepata changamoto za kifamilia, kuna mambo yanayohitajika kufanyika, lakini sababu ni Sabato inakuwa vigumu. Yes. Lakini wewe umesimama na bado wanaona kwamba kweli Mungu yupo. Yes. Nadhani hapo umefanya vizuri sana, na tunakuombea uzidi kuwa mwanga. Amen. Ili wale wote waweze kuona Yesu wako na wapate kuja. Amen. Sijui kama tunaweza malizia pale ama kuna jambo ulikuwa unasema dakika moja. Jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba imani hii pia imenifanya nimeweza kutembea sana. Kwa sababu ya imani hii nimeweza kuzunguka Kenya hii katika mikutano tofauti tofauti. Nimeweza kwenda Cherenganyi, nimezunguka mlima Elgon yote. Nimeweza kuwa Rift Valley.
Na unashukuru Mungu kwa sababu ni imani ambayo sio iko pale tu. Yeah, haijafungiwa pale. Eh, kweli kabisa. Ni imani ambayo ni pana na inakupa mianya ya kuweza kutembea na kufanya mambo mengi. Kufanya mambo mengi. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana kwa sababu ya ushuhuda huo kwamba amesimama kidete ili waweze kutambua kwamba alichukua msimamo ambao ni msimamo ambao ananuia kwamba uweze kuwasaidia wengi, licha ya kwamba anakosa mambo mengi kwa sababu yanafanyika siku ya Sabato, lakini ameamua kwamba atasimama na kumtetea Yesu Kristo. Swali ni wewe, je, unaweza ukasimama pia na ili jamii waone kwamba kwa kweli ulichukua msimamo ambao unakufaidi? Wacha niwape nafasi waweze kutupa wimbo wao wa mwisho, mpenzi mtazamaji. Tukutane wiki ijayo katika kipindi cha Sifa. Nitakuwa nakuletea kwaya nyingine ambayo itakubariki kwa nyimbo zao. Barikiwa, kuwa na wakati mwema.
miguuni pako leo.